Fikiria siku moja baba yako yuko ndani, amejisitiri, anajishughulisha kivyake, huku akionekana kufurahia hali fulani. Ghafla mambo yanaharibika, anajaribu kujinasua lakini anashindwa, kana kwamba amekwama. Hali inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu yuko mahali pasipo pake, tena akiwa na mwanamke ambaye si wake halali. Ni aibu kubwa, hasa kwako wewe kama mtoto wake mkubwa. Hakuna namna, anakuita kwa siri umsaidie bila watu wengine kujua, kwa sababu jambo lenyewe linafedhehesha. Sasa jiulize, ukiwa katika nafasi ya mtoto, ungefanya nini? Haya ni mambo machache tu yaliyomo ndani ya simulizi hili. Ili kufahamu zaidi, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili tuweze kufuatilia pamoja. Ni jioni tulivu sana. Tunamuona mwanadada anayeitwa Tani akiwasili mahali alipopanga kukutana na mpenzi wake jioni hiyo. Alipofika, alishangaa kuona mapambo maridadi, maua, pamoja na wapiga picha na wapiga tarumbeta. Mpenzi wake alikuwa ameamua kumpa zawadi ya mshangao. Aliona kwamba baada ya muda waliokuwa kwenye uhusiano, ulikuwa umefika wakati muafaka wa kumvisha pete ya uchumba, kwani aliamini Tani alikuwa na sifa zote za mwanamke bora aliyetamani kuwa naye maishani. Mwanaume huyo anaitwa Dapo, na siku hiyo akamvisha rasmi pete ya uchumba. Baada ya uchumba, hatua inayofuata ni ndoa. Dapo akaanza kupanga mipango ya harusi pamoja na mama yake. Mama yake akamuuliza kama tayari amemjulisha baba yake. Dapo akajibu kuwa bado hajafanya hivyo. Tatizo ni kwamba wazazi wake walishatengana muda mrefu uliopita. Kila mmoja aliishi kivyake. Walikuwa watoto wawili tu, yeye na kaka yake, ambapo yeye aliishi na mama yake na kaka yake aliishi na baba yao. Mama yake akamwambia lazima amjulishe baba yake. Pembeni yao kulikuwa na rafiki yake Dapo aitwaye James, ambaye angekuwa msimamizi mkuu wa harusi, bestman kwa upande wa bwana harusi. Hatimaye siku moja kabla ya harusi ikafika. Upande wa Tani ndio uliokuwa umeandaa shughuli hiyo ifanyikie huko kwao. Maandalizi yalikuwa yamepamba moto na wageni wakaanza kuwasili. Mama yake Dapo alifika akiwa ameandamana na rafiki zake wa karibu, wote wakiwa wamevalia mavazi ya sare ya rangi ya njano yaliyovutia macho. Walipokelewa vizuri na mama yake Tani, ambaye baadaye alimuita Dapo pembeni na kumuuliza baba yake yuko wapi. Alimkumbusha kuwa ilitarajiwa aje pamoja na baba yake ili kuonesha umoja wa familia licha ya tofauti zao za zamani. Kukosekana kwa baba kungeweza kuleta taswira isiyofaa. Mama yake Dapo akasisitiza sana ampigie simu aje mara moja, kwa kuwa hakutaka aibu kwenye hafla hiyo muhimu. Dapo akalazimika kujitenga kidogo na kupiga simu. Hata hivyo, aliyepokea simu hiyo hakuwa baba yake, bali alikuwa mwanamke. Anamwambia kwamba anayezungumza naye si baba yake. Unataka nini tena? Anauliza mshangazi kwa sauti ya jeuri. Mchizi anashangaa, imekuwaje tena? Sasa huyu mshangazi anaitwa Caroline. Mzee amekuwa akijipakulia nyama kila siku hadi kufikia hatua ya kujisahau, akijiona kama yuko na mke wake kabisa. Baada ya hapo, akakata simu kisha akaenda bafuni kujiandaa pamoja na mzee. Baadaye, alipoona hali si shwari kwa mzee, akaona ni bora ampigie kaka yake aitwaye Babaja. Hawa wawili tangu wakiwa wadogo wamekuwa wakigombana mara kwa mara, hawawezi kuzungumza bila mabishano. Wakati huo ndipo anamjulisha kaka yake kwamba anaoa na anamtaka afike kwenye tukio. Mchizi anamwambia, hongera, lakini ulitaka nijueje? Dapo anamjibu kuwa alimtumia mwaliko kwa ujumbe, lakini Jida anamjibu kwa hasira, wewe ni mpumbavu, kisha anakata simu. Upande mwingine, mama mkubwa anasisitiza kuwa rafiki zake wa karibu walale hapo hapo nyumbani, jambo ambalo halikuwezekana. Tayari kulikuwa na mpangilio kuwa wanafamilia pekee ndio watakaolala hapo, na wageni wengine wote wameandaliwa hoteli maalum. Lakini yeye hataki kusikia, anasema anataka kuwa karibu na rafiki zake. Baba, bila kupuuza taarifa ya mwanawe mdogo, alifika nyumbani kwa mzee ili amchukue waende pamoja kwenye tukio. Bahati nzuri, alimkuta mzee tayari ameanza maandalizi, hadi akamwagiza mlinzi abebe baadhi ya mizigo. Alipoingia ndani kumwangalia, akakutana na mshangazi akishuka ngazi. Jida alikuwa anafahamu wazi kuwa Caroline ni kipenzi cha baba yake, hivyo hakushangaa sana. Mzee naye akashuka bila hofu yoyote mbele ya mwanawe, wanaishi kama marafiki. Wakapeana salamu kisha Jida akamuuliza, anaelekea wapi? Mzee akamjibu kwa kumtazama kwa jicho la kejeli, unaona tunaenda wapi? Si kwenye harusi ya mdogo wako? Jida akashangaa, akauliza kwa mshangao, huyu sasa amekuwa mwanafamilia tangu lini? Mshangazi akakasirika, akahisi kama anakataliwa. Jida akasema kwa msisitizo, samahani mzee, lakini huyu hatoenda nasi. Alimshawishi sana mzee kueleza kuwa familia wanayooa ni ya Kikristo, hivyo mambo hayo hayataleta picha nzuri. Mzee akaona hoja ina uzito. Mshangazi akaanza kulalamika kwa kuachwa, lakini baada ya mabishano ya hapa na pale, safari ilianza mapema. Walifika salama na mama yake Tani ndiye aliyewapokea kwanza. Wakasalimiana kisha wakaingia ndani kuonana na baba yake Tani. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mzee akatoa zawadi aliyomletea mwenyeji, bia.
Licha ya kujua wazi kuwa hii ni familia ya Kikristo isiyopenda pombe, bado aliamua kufanya hivyo. Baba yake Tani alikataa zawadi hiyo na kuomba iondolewe. Hata hivyo, mjumba wa Tani aitwaye Mr. Frank alimnongoneza mahali pa kuzipeleka zile bia. Kweli kwenye kundi lolote watu wa aina hiyo hawakosekani. Alipozipeleka nje kama alivyoelekezwa, alikutana na mwanamke aitwaye Mary, rafiki mkubwa wa Tani. Wakazungumza kwa muda mfupi, kisha Mary akampeleka kumuonyesha chumba chake. Mzee alipomwona akamwambia, wewe bado hujatulia, unajua kabisa shughuli ni kesho na maandalizi yanaendelea kwa kasi. Huko sebuleni, Jida alikutana na mama yake na kumsalimia kwa kawaida, lakini mzee hakuridhika, akamwambia, msalimie tena mama yako kwa heshima inayostahili. Cheki jinsi bi mkubwa anavyomtazama mchizi. Alipindisha shingo kidogo, akalala, kisha akamsalimia tena pale pale. Bi mkubwa akaanza kumrushia maneno ya kumlaani. Mchizi naye hakujali, alimwambia kuwa damu ya Yesu itamlinda. Yaani, hawakuwa wanaelewana kabisa na mama yake. Mtu pekee ambaye alikuwa anaelewana naye ni Dapo. Sasa unajua ni kwa nini? Kipindi cha nyuma alipokuwa mdogo, mchizi alikuwa akifanya kila kitu nyumbani, kuosha vyombo, kupiga deki, yaani kila kazi. Lakini bi mkubwa hakuwahi kuthamini mchango wake. Mara zote alimwambia hana faida yoyote, sawa na baba yake. Hakuna kitu alichofanya mama yake akaona ni kizuri. Aliendelea kumwambia kuwa yeye na baba yake wote ni wapuuzi. Mateso hayo mchizi aliyavumilia kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku akaamua kuondoka nyumbani kwa sababu hali ilikuwa imezidi. Akaenda kuishi na baba yake, na hiyo ndiyo sababu mpaka leo yeye na mama yake hawaelewani. Bi mkubwa aliona kama amesalitiwa, huku mchizi akiamini kuwa alikuwa sahihi. Hata hivyo, mzee hakuacha kumkumbusha amheshimu mama yake bila kujali aliyopita. Sasa alipokuwa anaelekea chumbani kwake kupumzika, mzee akashangaa, yana maana una chumba chako? Akajibiwa kuwa walipofika waliambiwa kila mtu ana chumba chake. Mzee akaanza kulalamika, akisema kuwa alizuiwa kuja na Caroline, halafu sasa anaachwa peke yake kwenye chumba kikubwa na kitanda kikubwa. Hakutaka kulala peke yake. Akauliza kama ni kwa sababu ya yule msichana aliyemwona na mwanawe, akidhani anataka kwenda kufanya mambo yake. Hili lilikuwa kosa ambalo baba Jide alilifanya bila kujua. Mzee akasema, basi nenda kama unataka kuniacha peke yangu. Baadaye, akiwa sebuleni, akasikia sauti ya mwanamke akiimba. Akaanza kuchezea kabla hata hajamuona mwimbaji. Mara akaingia mwanadada aitwaye Yetunde, ambaye ni mke wa Mr. Frank, mjomba wa Tani. Mzee akajitambulisha kuwa yeye ni baba wa Dapo. Baada ya kusikia hivyo, yule mwanamke akawa huru kabisa. Tatizo la mzee ni kuwa anawaka haraka, hasa akiona mtu ana pesa. Yule mwanamke akaanza kumchezea kwa ishara, naye akamkubalia. Baadaye walikubaliana wakutane chumbani kwake. Mwanamke akamwambia wafanye haraka kabla hawajagunduliwa. Mzee akaingia kwenye tukio hilo. Upande wa pili, Dapo alikuwa akijaribu kuwatafutia wageni wa mamake sehemu ya kulala, lakini haikuwezekana kwani vyumba vilivyokuwepo vilikuwa tayari vimetengwa kwa ajili ya familia. Wageni walipelekwa hotelini. Bi mkubwa akamlaumu sana mwanawe kwa kushindwa kuwatunza wageni wake. Wakati huo huo, upande wa mzee mambo yalikuwa yameharibika. Baada ya kumaliza, walipojaribu kujitenganisha, ikawa vigumu. Walijaribu kila njia lakini bila mafanikio na walihisi maumivu. Mzee akachanganyikiwa kabisa, hajui afanye nini. Akaamua kumpigia mwanae aje haraka. Mchizi alipofika, akashangaa kuona hali ile. Mzee akasema hata yeye haelewi kilichotokea. Mwanamke akathibitisha kuwa wamekwama kabisa. Mchizi akahisi kuwa huenda ni mtego wa kichawi, aina ya uchawi wa kimila unaodaiwa kuwepo katika baadhi ya mila. Baada ya kufikiria, akaamua kumuita Dapo ili washauriane. Walipoona hali ni mbaya zaidi, wakaanza kuchanganyikiwa. Baba Jide akashauri watafute mganga, lakini Dapo akapendekeza muite rafiki yake James ambaye ni daktari. James alipofika, naye hakujua afanye nini. Baba Jide aliendelea kusisitiza kuwa suluhisho ni mganga, lakini Dapo hakukubaliana naye. Hali ilipozidi kuwa mbaya, wakaamua kumshirikisha Tani. Wakati huo, Mary ambaye ni ndugu karibu alikuwepo na kushangaa hali ile. Mwanamke alipomwona anti yake, akashutuka na kuanza kumlaumu kwa kulala na baba wa familia. Alipojaribu kujitetea, aliambiwa anyamaze. Dapo akaomba amwambie mkewe apunguze sauti, aishushe tu kidogo. Dapo akamwambia mzee, unasemaje? Hali bado ilikuwa ngumu, kwani hata Tani mwenyewe hakuwa akielewa ni nini cha kufanya. Ikabidi wamshirikishe Meli, huenda angeweza kusaidia. Wakati huo huo watu walikuwa wanaendelea kuongezeka wakitaka kujua kinachoendelea ndani. Ilibidi washikaji watafute njia ya kusaidia. Hata hivyo kila walipojaribu, mzee alipiga kelele. Baba Jide akasema kuwa hapakuwa na namna nyingine, ilibidi wamuite mumewe aje ashughulikie jambo hilo.
Ingawa washikaji walipinga, hiyo ndiyo ilikuwa njia pekee iliyosalia. Sasa wakasubiri kuona mwitikio wa Mr. Frank utakuwaje, kwa kuwa mhusika alikuwa mke wake. Bibi yake Tani alimuita pembeni na kumweleza kilichokuwa kinaendelea. Mr. Frank alikasirika sana. Alipoingia ndani alizua tafrani. Hakutaka kusikia chochote, akadai kuwa amewekewa uchawi na akataka kumpiga mtu, lakini akazuiwa. Mzee akaanza kumlaumu Dapo akisema, hivi ndivyo mnavyofanya katika familia yenu? Uasherati wa kulala na wake za watu kila mahali? Dapo akakanusha. Kumbe mzee tangu alipomaliza hakukuwa na chochote tena kilichofuata. Hakukuwa na mwitikio wowote. Inaonekana Mr. Frank hakuwa na uwezo wa kusimama kidete tangu miaka ya 90. Mzee alipoona anadhalilika, alitaka kuondoka, lakini wakaendelea kumbembeleza. Baba Jida akatumia nafasi hiyo kumtishia kwamba asiposhughulikia tatizo hilo, watafichua kwa umma kuwa alimwekea mke wake uchawi na pia kuwa hana uwezo wa kiume. Mzee akaona hilo lingekuwa aibu kubwa. Alichukua kitu fulani na kuanza kutamka maneno, lakini changamoto ilikuwa kwamba alikuwa ameyasahau na bila kuyatamka isingewezekana kulitatua tatizo. Mr. Frank akamwambia Tani kuwa kwa vyovyote vile mama yake lazima ajue, kwani ndiye aliyempeleka kwa mganga. Hivyo ilibidi mtu mwingine ajulishwe. Hatimaye dada ya Tani aliitwa. Bi mkubwa alipofika, kwanza aliuliza kama baba yake anafahamu jambo hilo. Tani akasema hapana, na bi mkubwa akasema ni afadhali hivyo. Alipoingia ndani alimlaumu vikali Yetu kwa kuchafua heshima ya binti yake, huku Tani akilia. Bi mkubwa akashauri wamlete mganga aliyefanikisha jambo hilo. Mr. Frank akaingia ndani huku baba Jidi na mdogo wake wakisubiri nje. Ili kuepuka taharuki, mganga alipewa mavazi ya kawaida badala ya yale yake ya kazi. Mganga akashangaa kwa nini apewe mavazi hayo. Wakati huo washikaji walipata nafasi ya kuzungumza. Kumbe mzee hakuwahi kumchukia mkewe. Mke ndiye aliyekuwa akifanya vituko vilivyosababisha waachane. Hata hivyo mzee hakuwa akimsema vibaya. Bi mkubwa ndiye aliyekuwa akiwajaza watoto sumu dhidi ya baba yao, ilhali mzee alikuwa akituma fedha za matumizi na hata za harusi ya Dapo. Sasa Dapo alitambua ukweli kuwa baba yake hakuwatelekeza. Bi mkubwa hakuwahi kuwaeleza kuhusu fedha hizo. Hata mchizi aliuza gari lake ili kupata fedha za maandalizi ya harusi. Baada ya kuelewana, wakaombana msamaha na kumaliza tofauti zao. Hatimaye mganga aliingia ndani kama mchungaji anayekuja kuombea tukio. Mzee wa Tani alihisi jambo fulani si la kawaida, lakini wakamdanganya na kufanikisha kumpitisha. Alipoingia alianza kufanya kazi yake na kuwauliza ni wapi hasa tatizo lilipoanzia. Washikaji walionyesha kitandani, naye akasogea, akaongea maneno yake kisha akamwaga yai. Akawauliza kama kuna sehemu nyingine. Washikaji wakaonyesha mezani. Mzee akasogea na kufanya alichotakiwa. Alipomaliza akauliza tena, hamna sehemu nyingine? Washikaji wakaonyesha kwenye kiti, hadi mganga akaona hivyo, akachukua yai na kumwagia. Akajaribu tena kuuliza kama kuna sehemu nyingine, wakamwonyesha kwenye kiyoyozi AC. Yaani washikaji walikuwa wanabadilisha sehemu tu kila mara. Mganga akaona, nyie ni vituko, hadi kwenye AC. Mganga alipomaliza shughuli yake, akapita sebuleni akiwa amechoka usoni. Bibi akaona aibu, lakini hatimaye walifanikiwa kutatua tatizo. Kila mmoja alikuwa hoi. Mzee akaanza kueleza watoto wake kwamba mchuchu alikuja mwenyewe. Baba Jide akamuuliza, sasa kwa nini hukukataa? Mzee akajibu, Baba Jide, unawezaje kuongea hivyo? Wewe unaweza kuacha chakula cha bure? Hata Dapo akashangaa, huyu mzee mbona ajabu? Ikabidi mzee aombe msamaha kwa yaliyotokea, kisha akaahidi kwamba hatomgusa mwanamke wa aina yoyote ile. Jide akamuuliza, kwa muda gani? Mzee akasema, kwa saa 12. Wakaona kweli huyu mzee ana mambo ya ajabu. Dapo akasema, mzee, bora isiwe kwenye hii harusi. Hatimaye baba yake Tani aliwapatia baraka maharusi. Kumbuka kuwa mzee hakujua chochote kilichotokea mle ndani. Siku ya harusi ikafika na ikawa harusi ya kifahari sana. Pesa zilimwagika kama mvua. Hata DPO na mke wake walipendeza sana siku hiyo. Mzee hakukaa mbali na jiko lake la zamani. Mama yao akina Baba Jide alikuwa na mimina mchuzi tu. Naye Baba Jide hakubaki nyuma, alimwaga noti nyingi sana. Hata Mr. Frank na mke wake walikuwepo pamoja, ila mchizi hakuwa na furaha kabisa, lakini hakuwa na la kufanya, hasa kutokana na Asman. Shughuli ilifanyika salama, na hapo ndipo mwisho wa simulizi hili linaloitwa Josepo. Hebu andika maoni yako hapo chini. Umelionaje simulizi hili? Pia kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, bado hujachelewa. Hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu pindi zinapotolewa. Tukutane kwenye simulizi lijalo. Ulikuwa nami King Rhino Makseba, na hivi ndivyo ninavyofanya. Na wapenda wote, na uwe na siku njema.